Kuwa Mkenya ni kazi ngumu. Wakati mwingine, mambo yako shwari na maisha ni rahisi. Huu ni wakati wa kujivunia Ukenya wetu. Ukenya ndani yetu na utafuta mwelekeo mwafaka kwa vizazi vijavyo. Ukenya unaotoa sauti vitu vikienda mrama. Ukenya unaotaka kuchukua usukani wa kulinda maisha yetu. Ukenya uliotengwa ukaamua sio kuanguka. Ukenya ndani yetu unaojali maisha ya kila Mkenya. Ukenya uliojikomboa na katiba mpya. Ukenya unaoinama kuinua cha mvunguni. Ukenya unataka kurekebishwa. Lakini wakati mwingine mambo ni magumu. Ukenya mwingine ndani yetu unaotaka kabila letu liongoze kabila zingine. Na Ukenya mwingine ndani yetu unaotaka serikali ingilie kila wakati. Na Ukenya mwingine ndani yetu unaosinzia. Ukenya mwingine ndani yetu ujificha kwenye haya ya historia. Na Ukenya mwingine unaoshuku ako ndani wetu. Ukenya mwingine ulio ndani yetu ulioinamia kuvunja chungu chema. Ukenya mwingine ndani yetu ulitegwa ukaanguka. Je, utashikilia nchi yako wakati wote?